Tonight is going to be very mighty global healing service. Inaenda kuwa kuu kabisa, ibada kuu ya ulimwengu wote mzima ya uponyaji. And tonight the Lord Jehovah, na usiku wa leo Bwana Yehovah, he is going to heal many people globally tonight. Ataponya watu wengi kabisa kote kote ulimwengu wote mzima usiku wa leo. It will not matter anymore. Haitajalisha tena. What the doctors have said your condition is. Kile ambacho madaktari wamesema hali yako ilivyo. That will not matter anymore. Hiyo haitajalisha kabisa. It will not matter how chronic that condition is. Haitajalisha hilo gonjo ni suku kiasi gani. It will not matter how excruciating the pain is. How horrendous the pain may be. Haitajalisha uchungu huo ni suku wa kuumiza kiasi gani. It will not matter. Haitajalisha. Whether they have classified it as congenital, born with it. Kama wameiweka katika kitengo cha kuzaliwa nayo. It will not matter whether there is medication or not for your condition. Haitajalisha ikiwa kuna matibabu ama hakuna kwa ajili ya gonjwa lako. Distance will not be an issue. Umbali haitajalisha. But what will matter tonight? Lakini kile ambacho kitajalisha usiku wa leo is that you will connect with me here tonight. Ni kwamba utaungamanika nami hapa usiku wa leo. And gain contact with me either by radio or through this camera. You will have gained contact with the Lord. Na utakapoungana pamoja nami aidha pitia kwenye radio ya Yesu ni Bwana ama pitia katika kamera hii, utakuwa umeungana pamoja na Bwana. Then I will make the decree of the blood of Jesus. Halapo nitafanya amri ya damu ya Yesu. And the Lord will stretch his long outstretched arm. Na Bwana ataunyosha mkono wake mrefu ulionyooka. And touch you everywhere. It does not matter now. Na Bwana atawaguza kila mahali, haitajalisha sasa. Tonight. Na kwa hivyo usiku wa leo, going to pop open blind eyes so they see light for the first time. Anaenda kufungua macho ya vipofu ili wapate kuona mwangaza kwa mara ya kwanza. It will not matter. Haitajalisha. Even your age. Hata umri wako. It will not matter. Haitajalisha. Whether they have classified it as congenital, born with it. Kama wameiweka katika kitengo cha kuzaliwa nayo. It will not matter. Haitajalisha. Even your age. Hata umri wako. Tonight, going to pop open blind eyes so they see light for the first time. Anaenda kufungua macho ya vipofu ili wapate kuona mwangaza kwa mara ya kwanza. It will not matter. Haitajalisha. Even your age. Hata umri wako. It will not matter. Haitajalisha. Whether they have classified it as congenital, born with it. Kama wameiweka katika kitengo cha kuzaliwa nayo. It will not matter. Haitajalisha. Even your age. Hata umri wako.
tonight, you're going to pop open blind eyes so they see light for the first time. It will not matter even your age. Hata umri wako. It will not matter. Haitajalisha. Even your age. Hata umri wako. Mighty Father. Baba mkuu. I lift up my left prophetic hand towards you, Jehovah. Ninainua juu mkono wangu wa kushoto wa kinabii kuelekea kwako wewe Jehovah. And in the mighty name of Jesus. Na katika jina kuu la Yesu. I now command that let the blind eyes, those born blind, pop open now. Ya kwamba wote mapo ya vipofu, wale waliozaliwa vipofu, yapate kufunguka sasa hivi. Until they cannot stand the light. Hadi wasiweze kustahimili mwangaza. The great physician. Tabibu mkuu. The wonderful healer. Yeye ponyaji wa ajabu. Wonderful maker. Muumbaji wa ajabu. Our creator. Muumbaji wetu. He's going to come with new parts. Atakuja. And restore you. Atakuja na sehemu mpya mpya na kuwarejesha. Going to make a decree here. Ninaenda kufanya amri hapa. Mighty Father in heaven. Baba mkuu mbinguni. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Tonight, as I stand before your mighty council. Usiku wa leo ninaposimama mbele ya baraza kuu la Bwana. Your council in heaven. Baraza lako mbinguni. I decree today in the mighty name of Jesus. Na kutangaza leo hii katika jina kuu la Yesu. That you will stretch out your long outstretched arm. Ya kwamba utaunyoosha mkono wako mrefu ulionyooka. All across the earth. Kote kote duniani. Into their homes, Jehovah. Hadi kwenye maboma yao, Jehovah. And do a wonder tonight. Na kufanya ajabu usiku wa leo. And touch them. Na touch them from all places. Na kuwaguza toka katika kila mahali. And heal them and restore them completely. Na kuwaponya na kuwarejesha kikamilifu. Mighty Father. Baba mkuu. I lift up my left prophetic hand towards you, Jehovah. Ninainua juu mkono wangu wa kushoto wa kinabii kuelekea kwako wewe Jehovah. And in the mighty name of Jesus. Na katika jina kuu la Yesu. I now command that let the blind eyes, those born blind, pop open now. Ya kwamba wote mapo ya vipofu, wale waliozaliwa vipofu, yapate kufunguka sasa hivi. Until they cannot stand the light. Hadi wasiweze kustahimili mwangaza. I command the blind eyes to obey the words of my tongue. Ninaamrisha macho ya vipofu yakapate kutii maneno ya ulimi wangu. And I command you all now to receive your healing everywhere. Na ninawaamrisha nyote sasa mpokee uponyaji wenu kila mahali. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. No matter the distance. Haijalishi umbali. Stand light. Mwaweza kuona ya kwamba hawezi kustahimili mwangaza. You see, the moment the Lord touched her eyes, opened the eyes, she could not stand light. Again, if you put the cursor back there,
Mwone kwamba ule wakati hasa ambapo Bwana alikuwa. At this moment she cannot stand like. Mwone kwamba kwa wakati huo hawezi kustahimili mwangaza. When the eyes were just opening. Wakati she could not stand. You see that? Wakati macho yake ilipata. And the tears she talked about, she felt like somebody rubbing the eyes with sand. Hangeweza kustahimili mwangaza. Alafu ile machozi ambayo alikuwa anazungumza kuhusu, alihisi kana kwamba mtu alikuwa anasugua mchanga. This is a very classic moment. If you go back there. Huu ni wakati wa ajabu kabisa kabisa. This is amazing. Hii yashangaza. That in Zambia they zoomed on her. Ya kwamba kule Zambia walimuonyesha kabisa kwa kikamilifu. They zoomed the camera in her eyes at the exact moment when the Lord was touching her. Walionyesha kamera katika macho yake hasa kabisa wakati ule hasa ambapo Bwana alikuwa anamguza. And you see the tears she talked about, and the inside is very white. Look at that. Na unaona ya kwamba yale machozi ambayo alizungumza kuhusu na ndani yake ni meupe kabisa kabisa macho hayo. The exact moment ule wakati hasa kabisa when the Lord split open her eyes that were sealed, wakati ambapo Bwana alifungua wazi kabisa macho yake ambako yalikuwa yamefungwa toka, alafu yakafungua hayo macho yake kabisa. The Lord did that surgery using tears. Bwana alifungua macho hayo, ishara hii kutumia machozi. The Lord did that surgery using tears. Bwana alifanya huo upasuaji akitumia machozi. Look at that, the eyes are very shy. Tazameni hiyo sasa macho yake to light. Macho yake hayawezi kustahimili kabisa mwangaza. The exact, this is a wonder. This is a historic wonder unfolding in the eyes of this generation. Hili ni ajabu la kihistoria kabisa ambapo linafunguka katika macho ya hiki kizazi. This is a historic wonder happening in the eyes of this generation. Hili ni ajabu la kihistoria kabisa linalotendeka machoni pa hili kizazi. Even for the Lord to keep her alive for 100 years plus. Hata kwa Bwana kumuhifadhi kwa hai kwa zaidi ya miaka 100. And look now. Natazameni sasa. Totally blind, has no concept of light, has not known how the world looks like. Alikuwa kipofu kamilifu kabisa, hakuwahi jua jinsi ambavyo mwanga. Look at those eyes. She's opening the eyes. Swahili has to move a little faster. She's opening those eyes. Tazameni hiyo macho, anafungua hiyo macho. And cannot stand light. Na hawezi kustahimili mwangaza. And the tears, she felt like somebody was rubbing with sand, rubbing the eyes with sand, and there was pain and tears were coming out, and the tears were slitting open the sealed eyes. Na tazameni hayo machozi, alihisi kana kwamba mtu alikuwa anasugua macho yake na mchanga, na alikuwa anahisi uchungu, alafu macho hiyo machozi ilikuwa inafungua kabisa hiyo macho yake. Like a doctor would cut with a knife. Kama vile daktari anavyoweza kukata na kisu. Amazing wonder how Jesus heals. God life on camera. Ajabu na kushangaza kabisa jinsi Yesu anavyoponya, alinaswa moja kwa moja katika kamera. This is amazing. Hii yashangaza. This is very powerful. Hii ni nguvu kabisa. And the Lord spoke with me about this healing about 4 weeks before. About around 4 weeks before. Na Bwana alizungumza pamoja nami kuhusiana na uponyaji huu yapata majuma manne yaliyopita. And the Lord made me know how she would feel. Na Bwana alisababisha nijue jinsi ambavyo atahisi. And the Lord said, look, God live on camera. Na Bwana akasema kwamba tazama amenaswa moja kwa moja katika kamera. And I knew she would be a lady. Na nilijua kwamba atakuwa mwanadada. And when she would see. Na wakati ambapo ataona. There's a time she would move towards the person. Oh, it almost knocked the person in front of her. I almost knocked. So the Lord really put me in her mind. I could see everything she's going through. Bwana aliniweka kiasilia katika mawazo yake, hivyo basi niliweza kuona kila kitu ambacho anapitia. So there's a time she walks, the Lord put me inside her mind. Bwana aliniweka ndani. 4 weeks ago. Bwana aliniweka ndani ya akili zake, mawazo yake, majuma manne yaliyopita. And so when she was walking, at one point she almost knocked somebody. Then she looks at, hey, this is somebody. Hivyo basi wakati alikuwa anatembea kwa wakati mmoja karibu amgonge mtu, alafu akashtuka ya kwamba huyu ni mtu. And then at one point she almost knocked the wall, which is a brick wall, brick. Alafu kwa wakati mmoja. It is brick. Alafu kwa wakati mmoja karibu. Then she said, oh, this is a wall. Alafu kwa wakati mmoja karibu agonge ukuta ambao ni ukuta wa matofali. Alafu akashtuka akasema kwamba huu ni ukuta. So 4 weeks ago the Lord put me inside her mind. So I was able to know everything she would go through when the Lord heals her. Hivyo basi majuma manne yaliyopita Bwana aliniweka ndani ya akili zake. Hivyo basi niliweza kujua kila kitu ambacho atapitia wakati Bwana atakapomponya. 4 weeks earlier. Majuma manne kabla. Then the Lord by voice said, look, God live on camera. Alafu kwa sauti Bwana akasema kwamba tazama alinaswa moja kwa moja kwenye kamera. Amazing, amazing.
the prophets of Yahweh ministering upon the face of the earth. Yashangaza, yashangaza sana zaidi manabii wa Yahweh wanaohudumu katika uso wa dunia. The prophets of the Lord Yahweh, manabii wa Bwana Yahweh, operating in this level of omnipotence and omnipresence wakihudumu, of God, wakihudumu katika kiwango hiki cha uwepo mkuu kabisa wa kila mahali na kuonekana kila mahali kwa Mungu, and displaying tremendous angelic activity. Na anajiendeleza huduma kuu kabisa za kimalaika. It is tremendous distance has no limitation to them. Ni ajabu kabisa, umbali sio vizuizi kwao. Now look at this wonder that the Lord wanted this generation to see. Sasa tazameni hili ajabu ambalo Bwana alitaka hiki kizazi kipate kuona. To trumpet to you very clearly that the Messiah is coming. Ili kuwatangazia ya kwamba kwa wazi kabisa kwamba Masiha anakuja. The Lord wanted this generation to see this that you see that's on your screen now. Bwana alitaka hiki kizazi wapate kuona hii ambayo iko katika runinga zenu sasa hivi. He wanted this generation to see this. Alitaka kizazi hiki wapate kuona hili. And that nobody may ever have excuse at all. Na kwamba mtu yeyote asiwahi kuwa na kijisababu kato. When they fail to enter the kingdom of God. Watakapokosa kuingia katika ufalme wa Mungu. When they fail to prepare for the coming of the Messiah. Wakikosa kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Masiha. This is such an astounding wonder of the display of the latter anointing that was promised in the Bible. Hili ni ajabu la kushangaza kabisa la kudhihirisha upako mkuu wa nyakati za mwisho ulioahidiwa katika Biblia. And the Lord made me see her about 4 weeks earlier. Bwana alinisababisha nimuone yapata majuma manne mapema. And he put me inside her, so I was the one walking. Hivyo basi akaniweka ndani mwake, hivyo basi ni mimi ambaye nilikuwa ninatembea. The way the Lord operates with his servants. Jinsi ambavyo Bwana anatenda kazi na watumishi wake. He put me inside her mind. Aliniweka ndani ya mawazo yake. So I was seeing with her eyes. Kwa hivyo nilikuwa ninaona na macho zake. That I may understand when that day happens to her, how she would feel. Ili kwamba nipate kuelewa wakati hiyo siku jinsi hii itakavyomtendekea, jinsi atahisi. And then I shared with a few people. Alafu nikashiriki na watu wachache. Including the senior archbishop. Kuhusisha hata askofu mkuu. And I said almost knocked somebody. Alafu nikasema kwamba karibu kugonga mtu. Wearing white. Akiwa amevalia nyeupe. And then she said, oh, this is something. Alafu akasema kwamba huyu ni mtu. And as she went on almost knocked the wall, said, this is a wall, but it's a corner wall. Corner. It was a corner. A corner, it was a brick wall, but at the corner. Alafu wakati the corner tip. Alafu wakati ambapo aliendelea, alikaribu augonge ukuta, lakini ulikuwa ukuta wa matofali katika kona, katika pembe na mna hii. At a 90 degree corner of that wall. Katika nyuzi joto ya 90 katika ukuta huo. This is tremendous blessed people. Hii ni ajabu kabisa watu wabarikiwa. This is the wonder of this age. Hili nilo ajabu la majira haya. That the Lord can allow people to catch him live, healing and opening blind eyes. Ya kwamba Bwana anaweza kuruhusu watu kumnasa moja kwa moja, akiponya na kurejesha watu uhai. When his hands are touching the blind eyes at one command here in Nairobi, Kenya. Wakati mikono yake inaguza macho ya vipofu katika amri moja hapa toka Nairobi, Kenya. This is very shocking. Hii yashangaza sana zaidi. More than 2,000 kilometers away from Nairobi. Zaidi ya kilomita 2,000 toka Nairobi. Look at that. Tazameni hilo. Then after that the eyes opened. Kisha baada ya hiyo macho yake yakafunguka. For the first time in one century. Kwa mara ya kwanza kabisa kwa karne moja. That is amazing. Hiyo yashangaza. This is a wonder. Hili ni ajabu. Hallelujah. Hallelujah. Nikachani hapo. Sasa kachani akambue. Aka, kale huko, huko. Ambue, karibu utakamina kata. Look at that. Tazameni hiyo. The God of mercy. Mungu wa rehema.
So this is it. Ndio hii sasa. The brick wall, you see that? Ule ukuta wa matofali. The 90 degree corner of that wall. Ile pembe, ile kona ya nyuzi 90 ya ukuta huo. 4 weeks early. Majuma manne mapema. Look at the joy, look at the joy. Tazama furaha. Hallelujah. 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 Look at the joy. Tazameni hiyo furaha. Unaona? Napa na niko. My name is Pastor Adelina Sozo. I'm here at the house of the Hero of the Lord, Mama Masia Matinte. So I just want to interview them. I want to find out about Mama Masia, the life that she lived before the Lord healed her, when the Lord touched her, and what her life is like now. So, Mazina yanu ni mwebandani? Matinte. Masia. So miaka za mimi mwili nazo zingati. Zambia. Okay. So her name, she says that her names are Masia Matinte, and she's about 100 years old. And I just want to find out from the lady that's right next to her. I want to know what who she is and how they are related. Ni mamai vanga, ni maita na kuti ni mamai vanga. Ni mamai vanga ni balani. Ni ni mamai vanga ni bala, vanga tu bala tu ni nani. Ni mamai bala, pone kala kuti sasa mamba nchini. Okay. I was just speaking to Mama Rosemary, and Mama Rosemary is the daughter of Mama Masia Matinte. She's the last born child of 9 children, of which 8 are passed, and she's the surviving child of the 9 children that Mama Masia gave birth to. I want to start with Mama Masia just to find out the challenges she went through, because you can imagine 100 plus years of blindness, it must have been a very, very big challenge. Na poenda kumunda cheza kwa ndio mtanzana mguile nani wewe kufana wana ligwe yani. Na kunyumba maybe pa poenda samba hizo mpere kidan kone manzi kwa samba. So she says that growing up at home, her siblings would help her when she needed to go and bath, and even when we had to go to the field, they used to assist her, hold her by the hands as they had to all go to the field. But I just want to find out what it was like being a married woman, because she was married and she had children. I want to just know what kind of challenges that Mama Masia must have gone through during that time when her late husband was still alive. So Mama here says that in the village, she just used to live with her youngest daughter, who's right next to her, Mama Rosemary, at home, who used to assist her by holding her by the hand whenever she needed to go anywhere to the field or anywhere else. She used to be the one to assist her mother, since that she was the youngest child at home. And now I just want to find out when she came to Livingstone Town, because the village setup can be very humble compared to the town. People in town are not so friendly many times. I just want to know what it was like now, because she lives in Livingstone and she's been here for quite a long time in the city. I just want to learn more in regards to that from her. Mama Masia says that it was when she moved to Livingstone Town.
did she start to face challenges. People would come at their house and she'd receive mockery and rejection from people. They would not understand her life, the fact that she lives in darkness and that she may need assistance many times. So that is where those are the challenges that she used to go through. And I just want to also learn, I want to find out from the daughter this time around, what kind of challenges she used to see her mother go through. Being that she's the only child remaining, her mother was totally dependent upon her and her children. We want to learn more from her precious daughter, Rose. Kuona bamai walipe menso, siwa yanga na menze chitanga kuti nachokapo chabe. Niza feza kuti sometimes bamai wazi fila, so naamba kuwasha ni neka chabe. So ine, gina meneze kuwa yanga nila kwa umoro kwa bamai. Bacho sanga mnyumba, sometimes wapeleka kutoileti, nanga waenda beka, bazaku wa pansi. So gina meneze kuwa nyamaola kuwapeleka nga na kutoileti. Na kuwapa kila na manzi osamba. So ninaona kutimu nenze kubuti kama nini. Okay. So, Mama Rosemary is giving a very, very heartbreaking and sad story of the challenges that Mama Masia went through. And equally what she went through also in the family that was there to assist her mother. So she talks about how there are times whereby she had to go out of the house. She had to go out of the house because maybe she had to faint for the family as it is. She was the one that everyone depended upon. She's the one that everyone depends upon at home, Mama Rosemary, that is. And her children, maybe they had to go to school or had some things to attend to. It was terrible whereby if Mama Masia is left alone at home and maybe they leave her a little port whereby she needs to help herself. It was a big challenge. Sometimes she couldn't find where the pot is. She's in the house and she needs to help herself. It was so terrible that if she's not able to locate where the pot is, she would just soil herself. You can imagine she soils herself in her age, someone who's totally sane, but because of a disability, that would bring her that kind of humiliation that she went through. She soiled herself, and whenever her daughter would come back home, her daughter would have to start cleaning her mother up. You can imagine she had to clean up the mother and also wash the blankets, the beddings that were messed up or that were soiled. So it was a very, very humiliating kind of life, very heartbreaking, and a very big challenge for Mama Masia. You can imagine this is your own child that you've given birth to and she has to clean you up. And also for Mama Rose, it also was a big challenge, but somehow they had to adjust to that kind of a life as it was. That those were the circumstances that they were living in. So Mama Masia's daughter says that it was a very, very big challenge. And every time she needed to go to the washroom, her daughters, her children were there to help the grandmother to go to the washroom. They would help her by the hand. So basically everything, going to the bathroom, going to the washroom, going to the bedroom, wherever she needed to go, she always needed assistance. And considering what her age is now, you can imagine sometimes it's not like a young person that can master their way around the house or how to go about it. Even if she was going to the washroom, there are times whereby, you know, the landscaper's hole at their house is such that it's a little bit hilly. So whenever she's going to the washroom, she would stagger along the way. Many times it would affect her and she would fall down and she would go to the washroom. So they wouldn't let her go by herself because she always used to fall. And because she's an elderly person, it would really hurt her so bad. So she needed assistance
all the time. So, Mama Rosemary talks about how Mama Masia used to, you know, should face rejection from the neighborhood. And even just when they're walking down the road, some people found it as if it's something funny to laugh about. The disability that Mama Masia was going through, people found it funny. They thought it was something to joke about. And yet it was a disability, a challenge that she could not help the situation. She said that she had just hoped in her heart to say, if only I could have eyes like other people, surely I would work by myself. I'll be able to do things. I'll be able to move around apart from being trouble to people. She felt as though she was a burden to other people because whatever little thing she needed to do, normally she would need assistance for it. Mama Masia really, really complained bitterly. She would say such things as, she didn't understand why she was still alive. She wondered why God would not just take her life away. Everywhere it was problems. She can't manage to help herself around. She would fall down and hurt herself. So it was so much pain for her, physically and mentally as well. It used to hurt her so much, such that she was such sensitive, such things as she wished the Lord could just take her life away. Now that was the day before the Lord touched her. And now is when I want to find out about the moment the Lord touched her. The moment of her healing. What happened? We want to know, what experience did she have? The great physician, Tabibu Mkuu, the wonderful healer, yeye ponyaji wa ajabu, wonderful maker, muumbaji wa ajabu, our creator, muumbaji wetu. He's going to come with new parts, atakuja and restore you, atakuja na sehemu mpya mpya na kuwarejesha. Going to make a decree here, ninaenda kufanya amri hapa. Mighty Father in heaven, Baba mkuu mbinguni, in the mighty name of Jesus, katika jina kuu la Yesu, stretch out your long outstretched arm, ya kwamba utaunyosha mkono wako mrefu ulionyooka, all across the earth, kote kote duniani, into their homes Jehovah, hadi kwenye maboma yao Jehovah, and do a wonder tonight, na kufanya ajabu usiku wa leo, and touch them, touch them from all places, na kuwaguza toka katika kila mahali, and heal them and restore them completely, na kuwaponya na kuwarejesha kikamilifu. Mighty Father, Baba mkuu, I lift up my left prophetic hand towards you Jehovah, ninainua juu mkono wangu wa kushoto wa kinabii kuelekea kwako wewe Jehovah, and in the mighty name of Jesus, na katika jina kuu la Yesu, I now command that let the blind eyes, those born blind, pop open now, ya kwamba wote mapepo ya vipofu, wale waliozaliwa vipofu, yapate kufumbuka sasa hivi, until they cannot stand the light, hadi wasiweze kustahimili mwangaza. So Mama Masia says that when she was blind, her eyelids were totally sealed. They were sealed with what was like pus all her life. So her eyes were completely sealed with pus because they never worked at all. But that moment, that very particular moment when the prophets of the Lord had decreed healing, that one decree, through that decree, she felt in her eyes as if she had dust particles and became as if itchy in her eyes.
And because of the same, at the, about the same time, she's feeling like dust particles and it is itchy in her eyes. Tears started to fill up in her eyes. As they filled up, they started to trickle through though that seal that sealed her eyes, the past like seal that sealed her eyes for all those years. And as the tears started coming out, though now they are the ones that started unsealing the past like stuff. And it was then that the tears started to run down her cheeks. And in the process of it, she saw the light. And when she saw the light, she realized that she could see. Na pastor sozo bana munaba we kena bena nguwe na nguwanduka. So Mama Masia is now narrating to us about the first thing that she saw was the light. But besides the light, what else did she see? And she tells us that when she saw the light, her tears, her eyes were very teary, and there was an evangelist that was seated next to her who asked her, Grandmother, are you able to see anything? And that is when Mama Masia responded by saying, yes, I can see you. And it was the evangelist who raised the alarm and made everyone in the church, made us know that the Lord had just done a mighty, mighty wonder in our midst. That a decree made from Kenya, not in Zambia, one decree made in Kenya, has healed 100-plus-year-old woman who has been in total darkness all her life. And then all of a sudden, just one decree, in a nick of time, just like that, the darkness of 100-plus years was totally chased away by the glory of the Lord that touched her eyes, that healed this precious mama who is able to see today. So now we just want to find out from her, what did she feel? What thoughts came into her mind? What was in her heart in that particular moment? Blind all her life, and then all of a sudden she can see. Mm-hmm. So Mama Masia says that it stunned her a great, great deal. It shocked her so much because, you see, she had heard when the Bible was being read that Jesus would heal, would pop open the blind eyes, how he would send a man to the poor Siloam to go and wash the man that was put on his eyes. She heard about how blind but males was, how his eyes were opened. He heard about the man who was born blind and how the Lord opened his eyes. But she was very stunned to think that that thing which she heard was written in the Bible that the Lord Jesus Christ did was actually happening in her own life. That one really stunned her so much. I just want to find out from her daughter what it was like, what came into her mind to see that her mother could say that she could see her, a mother that she knew to be blind all her life. Mama Rosemary says that it stunned her so much when she saw her mother, who she knew all her life to be a total blind person. You can imagine she's the last born child of Mama and she's 48 years old. And it shook her so much such that she cried so much to the Lord. She cried and she danced to the Lord, because how can it be that my mother, according to her, my mother who has never seen, can all of a sudden see? And she says that she's thankful to the mightiest prophets of the Lord that made the decree of her healing. She's thankful very much to them and to the Lord God, their God, for healing and restoring her sight, restoring her years, 100 years of darkness. She says that it shocked her a lot when she saw human beings, because it surprised her to find that human beings, she discovered that people actually not the same size. Because according to her, she thought that all human beings were about the same size. But it surprised her that some human beings are older than others. Others are very little, lying children, and then the older ones. That also shocked her a lot when she saw that. It really surprised her how human beings look.
amazing blessed people. Yashangaza watu wabarikiwa. Very, very powerful. Ya nguvu kweli kweli. Amazing, amazing. Yashangaza, yashangaza. And you could see that the Lord kept this precious daughter. Na mwaweza kuona ya kwamba Bwana alimhifadhi huyu binti wa dhamani. For such an hour as this. Kwa wasaa kama huu. Even to hear her narrative. Hata kusikia hadithi yake. That she thought all people are same size, same height. Ya kwamba alifikiria ya kwamba watu wote wako na urefu sawa, wako na kimo sawa. Across all nations. Kote kote katika mataifa yote. Now speaking from the inside, from the blind person. Na sasa anazungumza sasa kutoka katika ndani, kutoka kwa mtu kipofu. Amazing. Yashangaza. Then the Lord remembered her. Alafu Bwana akamkumbuka. Now see. Sasa anaona. How awesome. Ya kupendeza kiasi gani. Karibu utikamina kata.
Hallelujah. It is over.